Naam, akiendelea na ushahidi wake, Tundu Lissu alielezea mahakama kile alichokiita sura nyingine ya kukamatwa mara kwa mara na migogoro ya kisiasa na mamlaka. Tundu Lissu aliwaambia majaji watatu kwamba kufikia mwishoni mwa mwaka wa 2016 na kuingia mwaka wa 2017 alikuwa tayari amekabiliwa na kesi kadhaa za jinai. Alisema kuwa mwezi Aprili mwaka wa 2017, siku chache kabla ya uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, alikamatwa na kuletwa jijini Dar es Salaam. Licha ya kuwa chini ya ulinzi, hatimaye alifikishwa mbele ya hakimu na kuruhusiwa kushiriki katika uchaguzi huo ambao alisema aliushinda. Aliambia mahakama kuwa kati ya Juni mwaka wa 2016 na Agosti mwaka wa 2017 alikamatwa mara kadhaa na kukabiliwa na kesi nyingi katika mahakama ya Kisutu. Kwa mujibu wa Tundu Lissu, kukamatwa huko kulitokana na kauli na misimamo ya kisiasa aliyokuwa nayo dhidi ya serikali ya CCM. Kisha Tundu Lissu akafikia sehemu yenye hisia kali zaidi katika ushahidi wake siku ya leo ndani ya mahakama. Lakini kabla tuangalie sehemu hiyo, hakikisha umelike video hii, vile vile upande wa comment niambie unanisikiliza au kunipata vizuri ukiwa maeneo gani, kama upo Tanzania, na kama upo nje ya nchi niambie uko nchi gani. Hata hivyo, alizungumzia tukio la kupigwa risasi mnamo Septemba tarehe 7 mwaka wa 2017. Tundu Lissu aliwakumbusha majaji kwamba wakati huo alikuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na aliishi katika nyumba za viongozi wa serikali jijini Dodoma. Tundu Lissu alisema kuwa asubuhi ya shambulio hilo, walinzi waliokuwa wakilinda eneo hilo hawakuwepo na malango yalikuwa wazi. Alidai kuwa watu wenye silaha walimfuata kutoka bungeni hadi nyumbani kwake na kumshambulia wakati akiingia eneo la kuegesha magari. Kwa mujibu wa Tundu Lissu, alipigwa risasi 16. Alisema kuwa tukio hilo la kupigwa risasi lilisababisha kufanyiwa upasuaji mara 25 jijini Nairobi na nchini Ubelgiji, na kuacha risasi ikiwa imekwama karibu na uti wake wa mgongo, risasi ambayo madaktari walimshauri asiiondoe kutokana na hatari iliyokuwepo. Pia Lissu aliambia mahakama kuwa hakuna mtu aliyewahi kukamatwa au kushtakiwa kuhusiana na tukio hilo la kupigwa risasi kwake na kwamba hakuwahi kuitwa na polisi kutoa taarifa kuhusu shambulio hilo. Alisema alinusurika shambulio ambalo lingeweza kuwa la kuua, akiongeza kuwa mazingira ya kisiasa baadaye yalibadilika kwa kiasi kikubwa. Kisha Tundu Lissu alihusisha tukio hilo la kupigwa risasi na kipindi cha kisiasa kilichofuata, akisema kuwa baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli, kesi kadhaa alizokuwa akikabiliwa nazo hatimaye zilifutwa. Baadaye alizungumzia utawala wa Rais Samia Suluhu. Lissu alikumbushia tukio la mwezi Agosti mwaka 2024 aliposafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya mkutano wa vijana wa Chadema. Alisema maafisa wa polisi wakiongozwa na kamanda wa ngazi ya juu Awadhi Juma walimkamata na kumshambulia yeye pamoja na viongozi wengine wa chama hicho. Alisema alipelekwa Vwawa mkoani Songwe, kisha akasafirishwa kurudishwa jijini Dar es Salaam na hatimaye kuachiwa huru nyumbani kwake Tegeta bila kufunguliwa mashtaka. Lissu alielezea tukio hilo kama mojawapo ya matukio ya kukamatwa kwake chini ya utawala wa Rais Samia. Kisha alikumbushia tukio la kuuawa kwa kiongozi wa Chadema Ali Mohamed Kibao mwezi Septemba mwaka 2024, akisema kuwa Kibao alitekwa nyara wakati akisafiri kwa basi na hatimaye akapatikana akiwa amefariki dunia. Tundu Lissu alisema tukio hilo pamoja na matukio mengine yanayodaiwa kuwa ya utekaji wa viongozi wa upinzani vilisababisha Chadema kuandaa maandamano ya kudai kukomeshwa kwa vitendo vya utekaji na kutoweka kwa watu kiholela. Alisema kuwa wakati maandamano hayo yalipopangwa kuanza tarehe 23 Septemba mwaka wa 2024, hata hivyo polisi walimkamata tena na kumpeleka kituo cha polisi cha Mbweni kabla ya hatimaye kumwachilia huru. Lissu pia alikumbushia tukio la awali la mwaka wa 2023 ambapo alisema alikamatwa Karatu ili kumzuia kusafiri kwenda Ngorongoro kukutana na wakazi wa eneo hilo. Alisema alipelekwa Monduli na baadaye kuachiwa huru. Kisha likaja tukio ambalo Lissu alielezea kuwa ni kukamatwa kwa uzito mkubwa zaidi katika maisha yake.
aliiambia mahakama kuwa tarehe 9 Aprili mwaka 2025 alikamatwa tena na siku iliyofuata alifunguliwa mashtaka ya uhaini. Lissu alisema hadi wakati huo alikuwa amekaa mahabusu kwa takriban miezi 16 na kulielezea hilo kama kipindi kirefu zaidi kuwahi kukaa gerezani. Alisisitiza kuwa hakuna kiongozi mwingine mwandamizi wa Chadema aliyewahi kukabiliwa na kesi nzito kama ya uhaini huku akiwa mahabusu kwa muda mrefu kiasi hicho. Kisha Tundu Lissu alipanua wigo wa ushahidi wake zaidi ya uzoefu wake binafsi, akisema viongozi wengi wa upinzani wamekumbwa na vitendo vya kukamatwa, kushtakiwa, kutoweka na katika baadhi ya matukio kupoteza maisha. Wakati fulani ndani ya chumba cha mahakama muda huu, aliinua ripoti yenye jalada la bluu ya Tume ya Rais ya marekebisho ya mfumo wa haki ya jinai ambayo kwa kawaida huhusishwa na Jaji Hamisi Chande. Lissu aliwaambia majaji kuwa ripoti hiyo ilikuwa imebainisha changamoto kubwa kuhusu mfumo wa haki ya jinai na taasisi zinazohusika na utekelezaji wa sheria. Kisha aliwaelekeza kidole mawakili wa serikali na kusema kuwa matatizo aliyokuwa akiyaelezea hayakuwa tu matokeo ya vitendo vya askari polisi mmoja mmoja. Lakini kabla hajaendelea zaidi, wakili mwandamizi wa serikali Nasoro Katuga aliingilia kati. Katuga alipinga mwelekeo wa ushahidi wa Tundu Lissu, akisema upande wa utetezi ulikuwa ukizungumzia masuala ambayo hayakuwa na uhusiano wa moja kwa moja na shtaka lililokuwa mbele ya mahakama. Alirejelea kanuni zinazoongoza utoaji wa ushahidi wa awali, examination in chief, na kusema kuwa ushahidi huo ulipaswa kuhusiana na mambo ya msingi na yanayohusika na kesi hiyo, hivyo majaji walikabiliwa na mzozo ulio wazi. Tundu Lissu alikuwa akiwasilisha historia yake ndefu ya kisiasa na migogoro ya awali na serikali kama sehemu ya muktadha wa utetezi wake, huku upande wa mashtaka ukisisitiza kwa ushahidi sharti uelekezwe kwenye ukweli unaohusiana moja kwa moja na shtaka la uhaini. Na mzozo huo sasa ukageuka kuwa moja ya vipengele muhimu katika ushahidi wa Tundu Lissu leo. Kikao cha mahakama kinaendelea muda huu huku Tundu Lissu akiendelea kuwaelezea majaji kuhusu matukio na historia ya kisiasa ambayo anasema ni muhimu sana ili kuelewa sababu ya yeye kukabiliwa na shtaka la uhaini. Mtazamaji, kesi hiyo bado inaendelea sasa hivi ndani ya chumba cha mahakama kuu ya Dar es Salaam mbele ya jopo la majaji watatu, huku Tundu Lissu akiendelea kujitetea na kutoa ushahidi wake. Nitaachia hapa, lakini nitarudi na video au update nyingine tuweze kuendelea na sehemu hii tulipoachia. Tuangalie ni nini kilijiri baadaye katika utetezi huu wa Tundu Antipas Lissu baada ya wakili wa serikali Katuga kuingilia kati. Kumbuka kulike video hii kisha subscribe, vilevile bonyeza alama kengele